Today, at around 10-20 hours, we received information from a member of the public that there is a person who was seriously injured within Mother Francesca Hospital area. The name of the injured person was James Kemei, who is believed to be a resident of Kapsabet town. And he was assaulted by a person known as Stephen Kimelis, who is believed to be a KDF officer based at Moi Barracks in Eldoret. It is believed that Mr. Kimeli found Mr. Kimei in his house in a compromising situation with his wife. The victim was taken to Kapsabet Hospital and later referred to Top Hill Hospital in Eldoret, where he succumbed to the injuries. The victim had deep cuts in his hand and both limbs were broken, all the legs were broken, and his private parts were swollen. So it is believed that they were pulled. Tukiwa tunashiriki na huyu mama na tunashiriki na yule padri ambaye amekufa. Huyo ni pastor, ni padri wetu. Sasa nimeshangaa kwa sababu nimesikia maneno ya ajabu ambaye hatukutarajia. Hakukuwa na kitu kama hiki, lakini imetupiga kwa mshtuko. Hatukuwahi jua na hatukujua kama kuna kitu kama hiki kinaweza kufanyika. Yetu ni kusema pole, na mimi nasema pole pamoja na nyumba yangu. Pole kwa yale yote ambaye yametokea, ambaye hatukutarajia. Alikuwa amepigwa transfer. Sasa ilikuwa sherehe yake itafanywa kanisani, lakini sasa haikuwezekana. Huyo ni pastor wetu kwa kanisa yetu ya SCK Reverend. Sasa hiyo tunasema tu bole. Tunasema tu huyu angefanya kitu kaa hii katika area yetu. Angeenda hata mbali kidogo, enye ange nini hivi, isikue tu ana nini hivi direct, ionekane direct. Hiyo ni mambo ya aibu. Sijefurahia hata kidogo. Pastor amekuja aje kwa mwanajeshi anafanya mambo kama hiyo? Huyu ni jirani yangu, huyu anaanga mambo, hajaikosea mtu. Pastor mwenyewe aenda hubiri kanisani, anakuja kufanya nini kwa mshiriki mwenzake? Hiyo ni tabia mbaya na sipendi hiyo. Hiyo mambo mimi hata sijefurahia. Kwa maana hata mimi ukuja kwangu siku unafanya kwa bibi yangu. Unafanya nini? Nimefika kwa sasa nikitoka kazini napata watu kwa majirani. Nimeshangaa nini kimetokea. Kwenda kuchunguza ni tajiri wangu, tena ni rafiki wangu wa karibu. Ni kama 200 meters, yani kama miguu 10 kutoka kwa boma. Nimeshangaa saa 6 ya usiku. Je, hata wapendwa washiriki unapohubiri kanisani unahubiri nini? Iwapo mambo kama haya unaweza kuyafanya, ikuwe ni barua ya kusoma tu, na huko unahubiri wewe ni barua ya kusomeka na wanadamu. Na shindo sasa wewe ni barua namna gani? Haya ataongeleka namna gani? Haswa kwa hii kaunti yetu ya Nandi, kitu kama ikutokea nimeona ni miujiza, sababu sijaona, nimesaliwa, nimelelewa hapa, but sijawahi ona kitu kama hii. So mimi nitaomba tu, kama nyinyi ni viongozi wa kanisa, tafadhali tuwe barua kusomeka.